I want you until Sunday, every single day. Nataka hadi siku ya Jumapili kila siku. I want you to make a prayer for our children, especially the students who are in boarding schools. Nataka muendelee kuombea watoto na hasa walio katika shule za mabweni. Something is not right somewhere. Kuna kitu ambacho hakiendi sawa mahali. But our prayer can change situations and circumstances. Lakini maombi yetu yanaweza kubadilisha hali. Let's do that. This week, just even if it's 3 minutes, 5 minutes, even if you don't have a child, if you are a grandparent like me, whatever, just pray for a child somehow in a boarding school. Hata kama hauna mtoto, ingawaje wewe ni mama ama ni nyanya kama mimi, nataka umuombee mtoto katika shule ya bweni. This is a prophetic house. Hii ni nyumba ya kinabii. God doesn't just give us information, we're just a prophetic house. Mungu hatupatii habari tu, sisi ni nyumba yake. And the reason God allows us to know some of the things is so that we can wage war. Na sababu ya Mungu kutufanya kujua mambo ni ili tuweze kupigana vita. And the best thing is, na kitu kilicho kizuri ni nini? Every single prophet you saw in Dallas is coming to Kenya in a little longer than a few minutes later. There's a deadly Nyeri fire where 16 pupils have been burnt beyond recognition. 14 others rushed to hospital with serious burns. The fire incident occurred at the Hillside Endarasa Academy. This is just part of a prophecy that has been circulating online, where evangelist Teresia Wairimu called on the nation to pray for students in boarding schools. Her warning delivered 3 months ago became a heartbreaking reality on September 6th, 2024, when the nation was plunged into mourning after 17 pupils perished in a devastating fire at Hillside Endarasa Academy. Others are currently nursing serious injuries. Reports reveal that the fire, which erupted in the dead of night, engulfed the dormitory while most students were asleep. The blaze claimed the lives of 17 pupils, burnt beyond recognition, leaving the nation in shock. Injured survivors were rushed to Nyeri Provincial General Hospital for urgent medical care. National Police Service spokesperson Resila Onyango confirmed the tragedy, but the cause of the fire remains unknown. Nyeri County Police Commander Benjamin Rotich stated that the fire broke out around midnight, and despite the swift response, the inferno spread too quickly to be contained. Ambao ni mkubwa sana. Wale ambao tumewapoteza ni kizazi ambacho ni kizazi chetu ambacho tulikitarajia. Kwa mwalimu mwenye shule, pole, ni rafiki yangu, tulikuwa juzi hapa na mheshimiwa tukipita hapa na tukazungumza na wale watoto, ni shule iliyokuwa inafanya vizuri. Ningetaka pia nichukue nafasi hii, nishukuru serikali kuu, RC, kwa sababu ya quick response ambao imeweza kupatikana. Na niseme kwamba madhumuni ya kuwa na serikali ni kwamba tuna respond kama inavyostahili kwa matakwa ya wananchi. First responder fought the flames, but 15 pupils died on the spot, with another succumbing on the way to the hospital. Parents were informed of the devastating situation by the school's management as the police cordoned off the scene for further investigation. By Friday morning, the Directorate of Criminal Investigations, DCI, had dispatched Deputy Director John Onyango and Director of Homicide Martin Nyoguto to the site to investigate the cause of the fire, probing possible negligence that may have led to this unimaginable loss. The country has woken up this morning to very devastating news from this school and from this county. We have lost some of our children who have been studying here. And therefore, at the outset, I want to say that the government of Kenya sends the deepest sympathies and condolences to the families whose children have lost their lives or have been injured as a result of the fire
that raced down one of the dormitories here in the wee hours of this morning. We also, as government, sent condolences to the school fraternity, that is the proprietors, the parents, the teachers, and even the surrounding community for this very painful loss. Meanwhile, the Kenya Red Cross has stepped in to provide psychological support to students, staff, and families, setting up a tracking desk at the school. A specialized mental health team from Nairobi has been dispatched to reveal, or rather to relieve, the local unit in Nyeri, helping those affected navigate the emotional aftermaths of this disaster. Tunakuja hapa kushikania pamoja na nyinyi, kushikania pamoja na the government, kuhakikisha ya kwamba tumeweza kusaidiana na nyinyi, ili kuweza kutuliza na hata kuweza kuaccomplish na kujua vile tuweza kusaidiana. Masuala ya counseling ni kitu moja ambacho tutawapatia siku ya leo na kuendelea hadi wakati tutamaliza hii operation. Na counseling services zenye tunapatiana ni kwa watoto, kwa wazazi, kwa community. That is what we will be doing continuously, na ndio tumekuwa tukifanya na ndio tutaendelea kufanya. Jambo la pili, tume set up a tracing desk, iko ile pande ingine, mkono huyu mwingine. Na kwa hiyo tracing desk tutaweza kuwaunganisha kwa wale ambao tutawapatia baadaye, mtakuja kwa tracing desk. Wale ambao wako kwa hospitali tutaweza kuambia ni nani na tuweze kuwaelekeza vile mtaweza kuwa access. Hapo pengine tutangoja kuelekezwa na the team of experts, but tuko pamoja na nyinyi, tutatembea na nyinyi, tutasimama na nyinyi kuhakikisha ya kwamba roho zetu zimeweza kupona. Weka kondo ni pale, ndio mnaona kamba imewekwa pale, kwa sababu kama iko miili ambayo ilichomeka beyond recognition, ambayo hatuwezi jua, miili ambayo ilichomeka beyond recognition, ambayo hatuwezi jua, ndio tumeita hiyo homicide team kutoka Nairobi, na mkubwa yao hako hapa, nafikiria tutamuintroduce pia, kutakuwa na uchunguzi pale, kuweza kuona kama iko wale walichomeka beyond recognition, itaweza kuangaliwa DNA, waweze kujulikana exactly ni akina nane. At the moment, kupitia kwa Red Cross na management hii shule, tulikuwa tunajaribu kuturesi, kwa sababu wakati mkasa ilitokea, iko wasasi ambao walikuja shule wakachukua watoto wao. We are not able to identify all of them. Sasa ndio tunajaribu kuturesi, kuona wale ambao wameweza kuchukuliwa, ndio tuweze kuangalia na kuona wale wamepotea wako pande gani.